Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, pendwa mtazamaji mwenye iman, insha Allahu taala biidhnillahi tabaraka wa taala, jero ambaye kwamba anachisimire katika asbabu dukhul janna, sababu 20 ambaye kwamba mwanadamu sababu hizo kama anapatikana nazo na zimigale janna ya Allah subhana wa taala. Asbabu dukhul janna ni katika sababu za muhimu sana kabisa, sababu ambaye kwa mwanadamu akunga apate pepo ya Allah subhana wa taala. Ahibatul kiram, chose ni ambaye kwamba chaunga chikengire janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu ambaye kwamba atamani, na kila mmoja wetu ambaye kwamba amuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala chiro namsi ila akapate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ndugu muslim, jero insha Allah ta'ala na chisimire katika sababu 20 zikupatirwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja wetu ambaye kwamba na jaribu ambaye kwamba kwa uwezo wake kiasi hiyo ambaye kwamba kudaha kuiza na sifa zote 20 siku ya kiyama akapate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna kila mmoja wetu aunga janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu ambaye kwamba aunga kaila mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam fi jannatil firdaus al'ala, janna ikula anga sana kabisa, janna ya mwisho sana kabisa. Pendwa mtazamaji mwenye imani, basi inshallah ta'ala kama vile ukunga janna, mimi nami naunga janna, na kila mmoja wetu ambaye kwamba aunga janna, basi na chizingatie ni katika ambaye kwamba sababu zina 20 zikigala kwa janna mwanadamu kama anapatikana nazo bi idhnillah tawarak wa ta'ala. Asbabu dukhul jannata al-awwal at-tauhid wal-ikhlas, sababu mwanadamu ambaye kwamba akaingia janna ama sababu mwanadamu ambaye kwamba akapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya kwanza ambaye kwamba at-tauhid wal-ikhlas. At-tauhid ndugu muislam, tauhid ni katika mfungulo ambaye kwamba wa ibada yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid ndugu muislam ni katika ambaye kwamba mfungulo ambaye kwamba wa sababu ya kuingia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huna tauhid, kama ambaye kwamba ibada yako yote ambaye kwamba hukumu kuruhusiwa Mwenyezi Mungu echedu, ibada yako ni ibada ya shirki, ni ibada ambayo kwamba ya ghurafi, kwa hivyo manya ukikhasarika katika sababu za 20 ambayo kwamba huimuli mali. Al-awwal at-tauhid, Mwenyezi Mungu umgause echedu, Mungu umgause khaliqul kaun wal kainat, Mungu umgause ambayo kwamba raziqul kaun wal kainat, Mwenyezi umgause ambayo kwamba wahda, Mungu echedu, lam yalid wa lam yulad, hereke wala here, Mungu echedu. Kwa hivyo tauhid kama inadega umuru wako wal ikhlasu, na ibada na yose umgause Mwenyezi Mungu echedu, ukendua umnombeze Allah subhanahu wa ta'ala eche. Galuka ambaye kwamba ni somi, umfungire Allah subhanahu wa ta'ala somiyo. Kila ibada yose yoke ni haj, umjamanyize Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ibada hiyo chedu. Sona uyongeze shirki ibada ya. Abu Hanifa ambaye kwamba alombeza dua, amnombeza Mwenyezi Mungu, aga Mwenyezi Mungu na mchume wake. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba subhanahu wa ta'ala muombeze chedu peke yake. Mchume Muhammad sono muongeze katika dua yake. Mchume kafa mai, lakini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hayyun la yamu, Mungu ambaye kwamba MS Mungu hakufa mali. La ta'khudhu sinnatun wala nawm, Mwenyezi Mungu hata usingizi hukumtoza wala ntaongoza kutoro Mungu ambaye kwamba hazikumtoza mali. Naam, Abu Amr anaombeza dua amhanganya Mwenyezi Mungu na baba yake ambaye kwamba rekati chake, ama ahanganya na wazee ambaye kwamba yani wakaya wamanyika na mazina, au ahanganya medua yake wone ambaye kwamba wasaidie katika muradi wake. Kwa hivyo ndugu msoni katika shirki, al-awwalu asbabu dukhul jannati at-tauhid wal ikhlas, tauhidi na ikhlas, upatikane uwahdaniya wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na sio kumna mali akili yako sakame yako dagari yako yose ambaye kwamba ithibitishe Allah subhanahu wa ta'ala wahid Mungu yumwe. Wakadhalika wal ikhlas, ibada yose ambaye kwamba mnuwagosiwe safi yeche, asikuhanganyizwa shirki yose wala mabasi wala sanamu wala mti wala yungu, isikuongezwe katika ibada hiyo ambaye kwamba ikurombezwe Allah subhanahu wa ta'ala. Galuken saladi galusize Mwenyezi Mungu chedu, ibada yako na maombi yako sono ingire shirki ndugu muslimu. Ni katika ambaye kwamba asbabul ula asbabu dukhul jannata al-awwal at-tauhid wal ikhlas, thaniyan ambaye kwamba ya kaidi ambaye kwamba sababu ya kaidi mwanadamu yuko kama jana kwa janna, al-infaqu fi sabilillah, ni kulava sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sono la vize ambaye kwamba kwa ajili ya fulani, sono la vize na nifaliwe, sono lave kwa sababu ambaye kwamba na mali, sono lave kwa sababu ambaye kwamba na nguvu, la al-infaqu fi sabilillah, ulave kakila jambo kulavo ulilavize kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ulavize mali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ta'ala. Nguvu zako zilave kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huri yako wilave kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asbabu dukhul jannata athani al-infaqu fi sabilillah. Athali al-khuluqul hasan. Sababu ambaye kwamba mwanadamu ambaye kwamba imgalia kwa janna ambaye kwamba al-khuluqul hasan. Tabia njema sana kabisa. Akhlaqi yedi sana kabisa. Yadi tabia yedi sana kabisa ni katika sira ambaye kwamba ya kuitera kwa janna. Unagaluka ambaye kwamba wimru ana akhlaqi yedi, ana tabia yedi, ana msimamo wedi sana kabisa ni katika moja katika sira za kuitera kwa janna. Basi kila mmoja wetu nirekebishe, agaluke ambaye kwamba mruyuedi sana kabisa katika jamii yake, wakadhalika agaluke mwana akhlaqi yedi sana kabisa. Akhlaqi ambaye kwamba ni katika jambo la muhimu sana kabisa. Wakadhalika ambaye kwamba al-khuluqul hasan, akhlaqi yedi sana kabisa ni katika asbabul dukhul janna, sababu ambaye kwamba kuingia kwa janna. Arabi ya kanne ambaye kwamba ndugu muislam, al-islah wal ihsan ila an-nas ni katika sababu ambaye kwamba ya kanne mwanadamu ambaye kwamba kwa kuingia kwa janna ama sababu yeye kuingia kwa janna. Ambaye kwamba al-islah ni kusuluhisha shawani waidi wagombane wa ndugu wapangane ambaye kwamba hagati ya ulagaze maslaha waidi ambaye kwamba majirani waidi wao koshane hagati ya ulagaze maslaha wa ndugu wa Kiislamu ambaye kwamba koshane hagati ambaye kwamba ujamanye maslaha. Al-islah islaha baina an-nas ni katika moja sira ambaye kwamba kuitana kwa janna. Wal ihsan na ujamanye ambaye kwamba ihsani au koshane waidi ukwasuluhisha wajamanye ambaye kwamba yani ihsani sana kabisa waone mbazi wa nduguzo pia ambaye kwamba wajamanye ihsani lakini jarosue mkati mwetu waidi kaneva kakoshana ambaye kwamba yalichazidi kuadiranya vedi sawa sawa. Yunapata na kumtimba, yunapata na kumtimba ambaye kwamba moto ulipuke vedi sawa sawa. Ulimwengu kila mahali ambaye kwamba kila mtu katika WhatsApp yake, katika grupu dake ambaye kwamba fanafu anambaye kwamba atoa na akoshana, basi ndio tu hali yake. Hayachukunga ambaye kwamba chusuluhishwa na male, sio ambaye kwamba chakuka mmoja kwa kuwasho moto. Na wengi jero wafungua magrupu ya WhatsApp, magrupu ya mbalimbali. Kazi ya ambaye kwamba ni ufitina udiranyi peke yake. Kusalambuli kuno, kigalambuli kuno, kugalambuli kuno, kulambuli kuno. Basi kazi yenu nami mapeke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba katogola sana kabisa al-islah, yani ambaye kwamba chisuluhishane mkati mwetu wal ihsan, chokoka ambaye kwamba chinambazi mkati mwetu ila nasi mre mwanu ambaye kwamba chuasuluhishe jamaa za ihsan katika wan ni katika sababu ambaye kwamba ya kuingia mwe janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-khamis yakasha ambaye kwamba imadatul adha ani tariq, nikusa chihie chimna ni mwesira, galoka ambaye kwamba ni mkomba use mwesira, kwa daembe ruse mwesira, baadi kutera ruse mwesira, kwa da papayu ruse mwesira, kwa da boko ruse mwesira, mawe yuse mwesira, mkomba use mwesira, mwiwa use mwesira. Ichochose chukunga chidibe manadamu mwesira, chukunga chimnumiza machukunga tunge charawize hesira ni katika asbabul dukhul janna, sababu ambaye kwamba ya kuingia mwe janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, lakini je Rasul wa Islamu badhi yao banao kuvigita uchafu mwesira, wavigita makoa maembe, makoa mapapayu, makoa mayungu, makoa yambani, bwana atera agwa vunike chiga, agwa vunika mkono, agwa alumira wabira ambaye kwamba mtu alumira atera chio chikigwe ni muislamu mwesira. Uislamu wetu ambaye kwamba wagamba imadatul adha ani tariq, ni kusa chihie chimwesire chukudibam, hata ukambaye kwamba ni nyama ikunuka mwesira yusi halawizi yochosi ambaye kwamba chikujinga chikunga chidibe mwanadamu mwesira ambaye kwamba chihalawizi ni katika sira ya kupatira kwa janna. Na ambaye kwamba namba mtandao ambaye kwamba mahabbatul mu'minina fillah, ni kuato gola ambaye kwamba umini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sonoto gola mpyo kwa sababu ya interest, kwa sababu ambaye kwamba na shilingi mbilio umtogole kwa sababu ya shilingi yake, umfalia falia kwa sababu ya shilingi yake, la mtu mtogole li ajili la kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahabbatul mu'minina fillah, mapenzi ya waja wa umini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jero hakuna mapenzi ya ajili ya Mwenyezi Mungu male, mapenzi ambaye kwamba ya ufitira na udranyi, na mapenzi ambaye kwamba ya usenganyi wandu. Jero hakuna mtu ambaye kwamba muumini akumpenda mnyawe muumini kwa ajili ya Allah, hakuna mali. Na wengi wetu jiraambia kwamba mnakugamba togoana sikutogola masha, lakini udana al-awwal an-nifaq fi al-qulub, yani jero ambaye kwamba umunafiku chufisa mzinyoze tu sana kabisa. Kwa hivyo marka mahabbatul mu'minina fillah, kupendana ambaye kwamba waumini wa chichi na waumini wa churume wapendane ambaye kwamba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kutumula nyumba la, sio ambaye kwamba kusenganya wanhu la, sio umini wa udiranyi male, sio umini wa chama male, la. Mahabbatul mu'minina fillah, mapenzi ya waja wa umini wa Kiislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika asbabul dukhul janna, sababu ambaye kwamba kuingia kwa janna. Na mafungata ambaye kwamba alhaya soni katika moja sira ya kuingia kwa janna. Kaneva mtasoni ambaye kwamba mtasoni lazima dao kana soni. Chwe Muhammad alayhi salatu wa sallam kwamba idha lam tastahi fasna' bima shi, kama hukuona soni icho kunga basi jamaa. Kwa hivyo soni ni katika asbabul dukhul janna, soni katika sira ya kuingia kwa janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chao kichosa inaambia kwamba chinasoni wagoso na avere au kiambia kwamba chinasoni
shakhsoni inshallah ta'ala. Ndugu Muislam, yamnani ambaye kwamba dhikrullahi ta'ala ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikri yake Mwenyezi Mungu ambaye kwamba umhusi kila wakati, usome Qur'ani yake, Mwenyezi Mungu mtasbihi tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar astaghfirullah. Yani dhikrullahi ta'ala ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kumhusi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, Mwenyezi Mungu husi yake si kuchinja ngamia na mbuzi male. Mwenyezi Mungu husi yake ni kumhusi na mazina yake asmaul husna wa sifati amekwamba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba umsifi kwa mazina yake mlango cha chenda na sifa zake ambaye kwamba nazo Mwenyezi Mungu ni khaliq ni razi ni mane ni katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala pia yapati wa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu Muislam, namba chenda ambaye kwamba alihsanu ila aljari kwa jamaa nyiza ambaye kwamba ihsani majirani yako imma uko ni makafiri wa jamaa za ihsan wa kudai haki ujirani hata kama ni Bush ama ni Obama ama ni Trump njiani wako ambaye kwamba kudai haki ujirani lazima ambaye kwamba utumike naye uwedi sana kabisa alihsanu ila jarihi ambaye kwamba uwedi kwa kutumika na majirani yako ni katika siri ya kuitana kwa janna. Lakini Yesu wengi ambaye kwamba waislamu na waislamu majirani hawakulam sana wazanao hakuingirana hakutumikirana hakosana vikombe uislamu jeruchimala ambaye kwamba hali hatari sana kabisa muislamu na muislamu mnyambe kwamba sana kondo ambaye kwamba lahiru wa masa 24 hours balajirani amdi bajani mnyaka amduire mavi mlidirisha yani amduire mavi hando mnango wake na hojirani wake na ni muislamu. Ahibati alfikram, kama ni muislamu jirani wako akuda haki mbili, haki ya ujirani na haki ya uislamu. Kama ni nduguyo nao pia ni jirani wako akuda haki tatu, haki ya undugu, haki ya uislamu na haki ya ujirani. Kama ni kafiri akuda haki mwenga ni haki ambaye kwamba ujirani. Ahibati alfikram, lazima moja wetu amanye ambaye kwamba jirani wako akuda haki ya ujirani. Kwa hivyo unaga ukajirani miwedi sana kabisa asbabul dukhul jannata alihsanu ila jarihi ambaye kwamba jirani wako ambaye kwamba mgalukire ambaye kwamba ana ihsani nawe sana kabisa. Na mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kadadra masana kabisa kama ya abadhar ilghifari kama kwa pika msuzio msuzu wako ongeze mazi mengi sana kabisa majirani wako naambia kwamba waburize msuzu ambaye kwamba ukunywa. Kwa hivyo ndugu Muislamu ujirani ambaye kwamba simuri sahali male simiro do male sana kabisa. Naam, namba ya 10 ambaye kwamba ashukurillah ala ni'mi ni kumshukuru ya Mwenyezi Ta'ala katika neema zake moyo unokuvuta una neema ya Allah subhanahu wa ta'ala umshukuri ya Mwenyezi subhanahu wa ta'ala meso yako ni katika neema umshukuri ya Allah subhanahu wa ta'ala mnomo kuno kulongera ni katika neema umshukuri ya Allah subhanahu wa ta'ala wakadhalika ambaye kwamba makozi yako kulawa choni kupata darabu kupata usuzi kukula wose ni katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu kama ni mazaka kuingia ni mai mwenga tu anayefunga kwako upate ndongo anayefunga kwako udafale kwa hospitali ambaye kwamba ni mai mwenga tu ambaye kwamba ikauli wewe kuikaula na madaktari ukulibi na pesa yako ni mai mwenga tu peke yake Mwenyezi Mungu anagamba ifunge kwako kwa siku mfungate asekuitembeza ni mai mwenga ambaye kwamba umuru wako ima uke ni magutu hukuiva wiki mwenga damba uhangaika wete hospitali leka wiki magutu imale wanako kambe kwamba ni muye wa hasi usuzi wako kama wiki mwenga unasu yonwasi tika tu ambaye kwamba no manye Mwenyezi Mungu ni khaliqul kulli wal kainat. Kwa hivyo ambaye kwamba shukrulillah ala ni'mi ambaye kwamba shukrani ya kumshukuru Mwenyezi katika neema zake ni katika jambo asbabu dukhul janna ambaye kwamba ni sifa ambaye kwamba za kuingia kwa janna. Ahibatul kiram, sifa ambaye kwamba ya 10 ni mwenga ambaye kwamba kathratul sujud kuzidisha sujudu kwa kuikahasi mara nyingi sana kabisa ni katika sababu ya kuitira kwa janna. Sujudu wakati wose udukisadi wa wajibu ama sunna qiyamul layl ama sunna baada ya salati kujuma kwake ambaye kwamba udukesu na kila wakati udukisadi wa wajibu kwa hivyo sujudi nyingi sana kabisa ni katika sifa ama ni katika siri ya kuitira kwa janna. Naam, ndugu Muislam, katika ambaye kwamba habibana Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi kozigua siku limwanga ni sahaba yumwe kama ya Rasulullah ambaye kwamba mie naunga umbuya nawe katika mwe janna chumenaga ambaye kwamba a'inu nambi za mie marka ambaye kwamba kathratul sujudi ambaye kwamba sujudu nyingi sana kabisa manake nambi za mie ndukira mie la duka saladi mtu wako katose wiki hasi sujudu za uke nyingi kwa hivyo ambaye kwamba janna ya Rasulullah nukipa kwa hivyo mchwe Muhammad sahaba ujamgambi lego na male kamgamba nambi za mie katika sujudu nyingi sana. Naam, ahibatul kiram, katika ambaye kwamba nambari 10 na kaidi katika sira za kutira kwa janna ambaye kwamba tawadhu ila Allah yani wevuze hasi sunego usambe kwamba wikulanga katose wikulanga sana la wakati wose ni wikulanga la wevuze hasi tawadhu lillah ambaye kwamba kwevuze hasi atawadhu ya wevuze hasi sana kabisa ah wakati wose wiguka we hasi woyone kama ho wichintu sono wehinde kulanga la sono hinde chifu wala sono wefagale la wakati wose ambe kwamba kwevuze hasi tawadhu mesako na uke hasi wakati wose ambe kwamba yani gauka mpiuje hasi sana kabisa atawadhu ni katika ambe kwamba sifa ya kuingira mwe janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu Muislam, katika namba 13 ambe kwamba
kwamba aslihu rihin, ukulunganisha ambaye kwamba ukolo wako, yani ambaye kwamba asbabu dukhul janna silatu rihin, yani ukolo ulunganishwe. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba la yadkhul jannata alqati, ambaye kwamba hakingira janna ambaye kwamba mdumula ukolo bila mtu ambaye kwamba kadumua ukolo wake, ambaye kwamba efagala kwa sababu ana mali wanduguze kawadumula, mwatate mkuu mwatate kawadumula, wanduguze ambaye kwamba wadamu wose kawadumula, li ajili dunia kwa sababu dunia, ima ana masomo kidogo tuambie kwamba education ya dunia nayo, ima ambaye kwamba katajiri fulani tuambie kwamba ana shilingi wadodo, adumule ukolo wake. Ukolo ambaye kwamba ni mbuli khatari sana kabisa, ukolo ulunganishwe na uyose mwenye kulunganisha ukolo, kukaula wanduguze kwa kaula ahoweri, ambaye kwamba ni katika sifa asbabu dhukhul janna na sifa za kuingia mwe janna. Ni gambia kwamba kila mmoja wetu na kaule ukolo wake, ni muhimu sana kabisa, ukolo ni damu zito sana kabisa. Kwa hivyo kila mmoja wetu na manyo ukolo wake, ambaye kwamba sono odule mwe chagala. Na ndugu muislam, nambari ya 14 ambaye kwamba birrul walidain kwa galu kirabare ni katika moja asbabu dhukhul janna. Wazi wa kawaida ambaye kwamba ukirabare ni katika sifa ya kuingia kwa janna, na umanye ukumbuke ambaye kwamba yoke yumenga ambaye kwaidiba wazi wa kwa gukirabare, wazi wa kwa ambaye kwamba gukirabare ama mzazi wa kwa gukirabare uyemesha gukirabare, na uyuafire na ambaye kwamba kila wakati mmeza dua kwa gukirabare, wakadhalika wambuya zina ambaye kwamba walunganishi wagaruhusi wazazi kama vya chichako, ambaye kwamba ni wambuyazo chichako ama mbuyazo mamnyako kaneva weme sona wagarukire, ambaye kwamba bare wambuyazao ni katika sifa ambaye kwamba kuingia kwa janna ni katika moja sababu dukhul janna. Kwa hivyo ni gambe kwamba birrul walidain ambaye kwamba kwa gukirabare wazazi wako waidi ama yumwenga ambaye kwamba ni katika sira ya ama ni katika sifa ya kuingia mwe janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu muislam, nambari ya 10 na kasha na ambaye kwamba katika asbabu dukhul jannata ambaye kwamba qira'atul qur'an wal amal, kusoma qur'an kila wakati na kwani ambaye kwamba uitumiki, kwani hivi ikukureba urebeke na hiyo ikukuamrisha ambaye kwamba wewe uja amrike. Kwa hivyo qira'atul qur'an wal amal bihi ni katika asbabu dukhul janna, ni katika sababu ambaye kwamba za kuingia mwe janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati wote waver na wago kitabu cha Mwenyezi Mungu achisome, wakadhalika ambaye kwamba pia wal amal bihi kitabu achitumikiro kusoma basi mali programale pia qur'an ya longa maana ni kalamullah. Kwa hivyo ni kusame mwetifu acha kwa ni kubwire kilima hiyo ya Mwenyezi Mungu ta'ala. Naam, sababu ya 15 tuambie kwamba al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrisha ambaye kwamba wedding kureba vihie ambaye kwamba ni katika sifa ama ni katika sababu ya kuingia mwe janna. Ningambia kwamba mashehe sono ambaye kwa mwena kunyuma walimu sono mle kutangaza ambaye kwamba dini ya Allah ambaye kwamba toyugwani tukananu, lakini kwamba manye mchimala katika sifa ama sababu ya kuingia kwa janna. Ningambia kwamba al amru bil ma'ruf ambaye kwamba kuamrisha wa ruvedi wa nahy anil munkar, kuwakataza ruvihie ni katika asbabul dukhul janna, sababu ambaye kwamba kuingia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na huyo yose ambaye kwamba yani yuja akuamrisha wedi na kureba ambivihia wa ndu katika ambaye kwamba dini ya Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amjalia ambaye kwamba jana yake bidhillah wa ta'ala. Naam, sababu ya 10 mfungata ambaye kwamba naam arfaq bil haywan, yani ambaye kwamba waone mbazi, ambaye kwamba mahaywan uyaone mbazi, na pia ambaye kwamba wale ruhuma sana kabisa. So kama yuja akuwa mahaywani ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umbire kwa hovi hovi, kuna mahaywan chitogoro ambaye kwamba chiaji nyamaza hata wakati ukaikoma haywani hiyo ikome ambaye kwamba kwa mbazi kwa ruhuma. Sono ikome kwa sababu ni haywani tu, la ikome kwa ruhuma, dini ambaye kwamba ni vilonga sana kabisa. Na sababu ndo ambaye kwamba ndugu muislamu, sababu ya 10 na mfungate ama sababu ambaye kwamba ya 10 na ambaye kwamba na 8 ni katika ambaye kwamba dhikrul aqaba salah, ni dhikri baada urabbina salatu najika tasbih, yani ukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, dhikri yake ambaye kwamba baada juma kwa salati dhikri hiyo kusoma ambaye kwamba ni katika sababu za kuingia kwa janna. Naam ndugu muislamu, sababu ya 19 ambaye kwamba ta'atur rasul sallallahu alayhi wasallam, ni kumwatia mtume Muhammad sallallahu alayhi kama qala tawarak wa ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, kumwatia mtume Muhammad kumkubali mtume Muhammad ni katika asbabu dhul jarabu ambaye kwamba kuingia mwe janna. Kwa hivyo ni gambe chose na kimtogole mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi pia na kimtogole mtume Muhammad sallallahu alayhi wa kadhalika mtume charabire na choka ambaye kwamba charabeka na cho amri shambe kwamba yoka ambaye kwamba chia tongera kwa ilmu. Naam, kwa hivyo da'at ar-rasul asbabu dhul janna ni sababu ambaye kwamba kuingia mwe janna. Ndugu muislam, sababu ya mwisho sana kabisa ambaye kwamba kuingia kwa janna as-sabr shawalo, ashab as-sabru shawalo ni katika sababu ya kuingia kwa janna, kama nauka na subra na nauka ambaye kwamba na subra dunia na shida za akhira mitihani yake ambaye kwamba nauka ingia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru al-adha fihi fi da'wa, da'wa ya dini ya Kiislamu uko na subra nayo, dini ina mitihani mingi na mingi sana kabisa, ina misu
mkosi uko mila mingi sana kabisa. Ina ambe kwamba upinzani mkuu na mkulu sana kabisa. Kwa hivyo galuki una subra katika dini ya Kiislamu. Naho subra jambo yote sabru fil maasiyati la. Ushawale katika maasiya Mwenyezi Mungu sono yengire ushawale. Wakadhalika ambe kwamba kila jambo yote na kupata ukena subra. Habibana Muhammad salawatu rabbi wa sallam kwamba laisa shadidu bi sur'a. Gesi siuja la hile kugusa kugusa anu aso msangamani. Innama shadidu alladhi yamliku nafsu inda al-qadab. Gesi niuja ambe kwamba adirifa ambe kwamba moyo wake kuvuza hasi. Akutoa kontre, akuvuza hasi, asiyekuja manyachie chochote. Kwa hivyo gesi niuja. Kwa hivyo nigambe kila mmoja wetu na ukana subra ni katika sira ya kupatirwa kwa janna bidhillah tawakkalna katika asbabu dukhuli janna sababu za kuingia janna ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislam, anakuleke kwa msaki salamu wa salamu alaykum wa rahmatullahi.